Figo ni katika viungo mojawapo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Kwa kawaida binadamu ana figo mbili ambazo ziko nyuma karibu na sehemu ya uti wa mgongo. Kwa hiyo figo zinafanya kazi anuwai katika mwili wa binadamu. Na kazi yake kubwa ni kutoa taka sumu na kuweka uwiano sawa wa madini na kemikali mbalimbali. Figo ina kazi mbalimbali. Kazi kubwa mbili ni kutoa taka sumu, na pia kazi nyingine ni kuweka uwiano sawa madini na kemikali. Lakini pia figo pia kudhibiti hutumika katika kuweka uwiano wa shinikizo la damu. Na pia figo pia inatumika pia katika uzalishaji wa chembe nyekundu, chembe hai nyekundu. Na pia figo ni kiungo muhimu katika kuimarisha afya ya mifupa. Ndio. Sababu kubwa ya shindo kuathirika ni magonjwa ya kudumu kama vile kisukari na shinikizo la damu. Magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu sababu kubwa ya kupata changamoto ya figo. Pamoja na yote, pamoja na hayo kuna magonjwa mengine kama vile magonjwa ya moyo, kuvuta sigara na matumizi ya vilevi, pombe mara zilizopitiliza, na pia matumizi holela ya dawa za mitishamba na pia dawa za hospitali kama vile dawa za maumivu bila kupata ushauri wa daktari. Na pia kuwa na pamoja na hayo changamoto pia ya figo tunapata wale ambao wana umri mkubwa ikifika zaidi ya miaka 60. Pia ni sababu moja hapo ya kupata changamoto ya figo. Kwa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18, sababu kubwa za changamoto ya figo huwa nyingine ni maumbile. Kwamba wengine wanazaliwa kwamba najua kwamba figo inatengeneza mkojo ambao unatoa taka sumu. Unatoka kwenye figo na figo mkojo unatengenezwa katika figo ambako unapitia kwenye ureta, mirija afu kwenye kibofu. Na pia unatoka kwa njia ya nje kabisa ambayo inaitwa urethra. Kwa hiyo sasa kwa sababishi yoyote ambayo itasababisha hapo mkojo usipite katika njia yake halisi, maana kwa unarudi nyuma. Sababu moja kwa ya kusababisha changamoto ya figo katika umri mdogo. Lakini pia sasa hivi tunaona pia matumizi ya vilevi yanaongezeka katika umri mdogo. Pia na matumizi ya sigara pia. Na hata hizo pia kuna magonjwa kama ya pressure, shinikizo la juu la damu. Pia yanasababisha figo kwa sababu kuna shinikizo la damu pia katika umri mdogo pia unapata. Na shinikizo la damu kupata katika umri mdogo pia yanasababisha pia kupata changamoto ya figo katika umri mdogo pia. Kikubwa hasa kama sababu kubwa mbili ni kisukari na shinikizo la damu. Tunashauri kwamba tuna tabia kupima afya zetu mara kwa mara. Kupima blood pressure na shinikizo la damu tujue kama liko juu ama liko chini, na kama liko juu tupate kudhibiti, kwa sababu changamoto ya figo zipo kwa ujumla zipo za aina mbili. Kuna ya kudumu na ya muda mfupi. Mara nyingi changamoto ya kudumu ya kudumu ya figo kwa ni changamoto ambayo ipo zaidi ya miezi mitatu. Na kama ni hivyo, tukiwa tuna tabia ya kupima pressure na kisukari na sukari kujua kiwango chetu kiko kiasi gani, tutaweza kudhibiti, kwa sababu kuna hatua kama 5 katika changamoto ya kudumu ya figo. Na hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu hizi zinadhibitika. Ni kwamba tunazizuia ili zisiweze kuendelea kuharibika zaidi kusababisha figo kufeli. Ndio maana nasema tukigundulika mgonjwa kama una pressure ya shinikizo la juu la damu na kisukari, ni vyema kupata ushauri wa daktari na kutumia ushauriwa kuhusu matumizi sahihi ya vyakula, mtumie vyakula vya aina gani, upunguze chumvi, usitumie mafuta kwa wingi, acha matumizi ya pombe ikiwezekana na sigara, na pia kutumia na dawa pia kusababisha figo kuimarika, na pia kupunguza ile chance ya kuelekea katika hatari mbaya ambayo inakuwa mwisho wa siku haina kudhibitika, ambapo utahitaji usaidizi wa figo bandia, maana yake iweze kutoa sumu ambazo zilikuwa zinatolewa mwanzoni hapo na figo. Na pia katika kujizuia na kupata changamoto ya figo tunashauri unywaji wa maji, sababu unajua kipindi hiki cha joto walau kwa siku upate kunywa lita 2 mpaka lita 3 kwa siku. Na pia tujiepushe na vinywaji kama vile vya hata kipindi cha kufunga. Leo unafungua kutoka kufunga unatumia maji, unatumia vinywaji kama soda badala kutumia maji. Ni vizuri kwamba tutumie maji halisi na sio vinginevyo.
Na pia kingine tuweze kujikinga na kupata changamoto ya figo, tuwafanyaji wa mazoezi. Sawa sawa. Tunaona kwamba uzito uliopitiliza ni chanzo moja ya kupata changamoto ya figo. Kwa hiyo tunashauri kwa siku walau upate dakika 30, maana nusu saa ya kufanya mazoezi, na kama inashindikana walau dakika 150 kwa wiki, ambapo ni saa na lisali moja na nusu. Sawa sawa kabisa. Matumizi holela dawa ya maumivu inamaanisha kwamba kuna dawa ambazo kabisa tumeshaonekana na usara moja kwa moja kusababisha figo kushindwa kufanya kazi vizuri endapo zitatumika kiholela. Mfano dawa hizo ni sawa, kwa lugha ya kitaalamu wanaita non-steroid anti-inflammatory drugs. Siwezi kutaja kwa majina, lakini ni dawa nyingi ambazo zina majina mtaani, yani dawa za maumivu. Dawa salama maumivu ni Panadol, yani paracetamol. Lakini madawa mengine madawa makali, sawa, ni unajua huduma ya kwanza utatumia dawa maumivu yamekuwa makali, Panadol, mshindikana utatumia dawa nyingine. Lakini tunashauri tujue sababu ya maumivu yako ni nini hasa, kwenda kwa daktari ili kuepusha matumizi ya dawa holela kila siku, kwa sababu kuna kiwango ambacho kifika ndani ya mwaka dawa za maumivu huwa zinasababisha hatari ya kwenye figo.